lakini Mungu akanitafuta na akaniona. Haleluya. Na ndio maana siku ya leo nimesimama mahali hapa. Haleluya. Wageni wote wajisikie wakiwa sawa. Amen. Wale wote wameingia mahali hapa wajisikie wakiwa mahali panafaa. Haleluya. Number 1 ningetaka tu niwafikishie tu salamu kutoka kwa our reverend. Hayuko pamoja nasi leo, lakini ni yeye mwili wake huko hapa. Lakini uwepo huko mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Na kasema ya kwamba mambo yote iende sawa sawa. Haleluya. Kwa hivyo tuliachiwa kiguo. Bwana asifiwe. Amen. Ni tutie hilo kiguo. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Kiguo kile yake yote kwa kenyea jira. Haleluya. Na ndio maana hata siku ya leo hata manabii wametawala. Haleluya. Mungu akashuka mahali hapa na akafungua watu wengi. Hata tukafunga saa hizi na tuende nyumbani, already tumefunguliwa na Jehova. Haleluya. Sio bila tuliingia mahali hapa, bali tutaenda tukiwa washindi wa Jehova. Haleluya. Kwa maana Mungu amekubali kutumia manabii wake. Akakubali kutumia watafsiri wake. Haleluya. Na tukasikia ya kwamba kuna kutolewa refu ambao tulikuwa na kwenda refu. Haleluya. Sijui kama wewe umeamini umetolewa refu ambao ulikuwa ndani yake, sasa ukapelekwa refu ingine. Sijui kama umekubali na ama umeamini. Niamini ama uko tu unajisikia uko tu pale pale tu. Uko mwingine sasa. Hata tukafunga sasa tuko sama already tumetembelewa na Jehova. Haleluya. Matigire matodikande gwato huke makerigane rwaitwarembeo. Teri watonugerera togedudoka no matire metekiate twembeo. Beo yanga idio maga. Wewe ni mbegu ya Jehova. Haleluya. Hata tumesikia watu wengi wakiambiwa ya kwamba wewe kuna watu walikuendea. Bwana Yesu na asifiwe. Hebu imagine haukuisha. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mbegu ya Jehova. Haleluya. Hata kama ulirushwa wapi, Mungu alikutoa kwa ajili wewe ni mbegu ya Jehova. Haleluya. Na ndio maana hata siku ya leo niko na ujasiri wa kusema ya kwamba sisi ni mbegu ya Jehova. Haleluya. Na ndio maana hata saa hizi wakati walituzika na wakatuacha huko, Mungu akakuja na akatutoa. Haleluya. Tulizikwa tukiwa watu wa kawaida. Lakini tulifufuliwa tukiwa mbegu za Jehova. Haleluya. Tumisi wa Jehova. Haleluya. Unguzapo. Wow, ikafikimusi kaga. Bwana Yesu na asifiwe. Tumala mwaki. Sai wewe mwaki. Tumala mwaki. Mwaki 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 oshina. Gami akirege. Mukwe hoki. Mukwe hoki. Onangonge yo hatia. Dagele. Haleluya. Sasa tulichimbuka tukiwa moto wa Jehova. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa hakuna vile wanaweza kufanya. Walishindwa wakati ulikuwa mtu wa kawaida. Lakini wakati sasa wewe uko mbegu ya Jehova, watakuweza kweli? Na ndio maana unaona hata ndugu anatoa baribari, analetwa mpaka mahali hapa ili aweze kufunguliwa. Haleluya. Wachawi hawanaga nguvu. Haleluya. Wachawi hawanaga nguvu. Shetani hanaga nguvu. Mbegu za Jehova. Bwana asifiwe. Ndio maana siku ya leo Mungu akatusasama, akasema ya kwamba lazima kutakuwa na revival. Haleluya. Ili watu wa Jehova wafufuliwe zaidi. Zile ambazo ziliishi kufunikwa. Zile ambazo zilizikwa kwa mtanga, Mungu aweze kuzifufua tena. Haleluya. Manabii wa Mungu kuna kuchipuka tena. Siku ya leo kuna kuchipuka tena. Haleluya. Nimesikia mmoja akiambia ya kwamba kuna kipawa ya kusikia ndimi. Haleluya. Na kupitia ile kipawa akiaminika, boma yake lazima itafufuliwa. Haleluya. Haijalishi mapi kile mambo vikapo. Haleluya. Haijalishi waliacha boma yako wapi. Lakini siku ya leo our servant Mungu amekwambia ya kwamba kupitia ile kipawa ukiaminika nayo, boma yako itafufuka tena. Haleluya. Hey, ndio ndio mwega. Haleluya. Haleluya.
mafuta gagai matiki hotago itwe tuhana madani wito itwe tiowe koto netake hallelujah hatujui kushindwa ni kama nini hallelujah hatujui kushindwa ni nini hiyo hallelujah na ndio maana tuko uhai hallelujah ili tutangaze injili ya Jehovah aminika na kipawa aminika na unabii wa Jehovah my sister my friend wacheni niwaambie ya kwapo kuna mahali nilikuwa lakini Mungu akanitoa huko akanileta mpaka mahali hapa nikajijua na nikajielewa hallelujah na sasa wakati nilijijua na nikajielewa hata shetani mwenyewe asema sema ngoo hallelujah namuonea habari na mwambia nimekuona sana hallelujah nimekuona sana hallelujah ni wapi hapa umetumwa kama siku ya jana usiku nakwambia kuliwaka moto semeni kuwaka moto kwangu kuliwaka moto moto fire mpaka kutoka saa 5 ilikuwa saa 5 saa 4 hallelujah maripoti ikakuja ya shetani maripoti ikakuja ya shetani uzuri evangelist akakuwa ameingia huko hallelujah haya tukaambia sasa sijui nini nini tukaambia mambo evangelist akaniambia weka viti pamoja hallelujah weka meza kando kando sasa tuanzane hallelujah nikajisikia tuko sawa evangelist ameniambia je tupambane na shetani ndio huyo amepitia hapo ndio huyo amepitia hapo ndio huyo tumemwona evangelist akaniambia twende sasa iba kona moja hey tuka hey hallelujah tukamwambia ni asante Jehovah unastahili wewe ni mweza wa yote tuingie sana tukaingia kwa mobi hebu niwaambie kwa tulijisikia saa 9 tukielekea breki tu nayo ikakuwa mingi sana tukafuja fuja hebu imagine shetani anaingia mpaka kwa watu ah uzuri tulikuwa tumeambiwa tumekwenda level ya data kuna kati anaijiaga kwake anamwona pia amepitia hapa dakika 25 tunajua hatukupai 25 sisi wacha tukuharibu wewe tukaanzana tukaharibu tukaangamiza shetani haya jirani moja ndiye alituambia asubuhi gai watu elia hii walikuja walikuwa wanarusha mpaka mawe wanarusha rusha mpaka gate wanagonga gonga mmoja wa kwetu proti akatoka kwambia ni akina nani nyinyi tunataka mama jogo saa hiyo hata yeye mwenyewe hatusikii kama amefugua ama hafugui eh mwambie hata sisi tunajua kuomba sasa hata yeye akashindwa atakuja kusema aje hata wanataka kufuguliwa ndio wakija waniambia pana hata wao wanaobaga so what sawa. Na mimi sijaji shughulika na mtu kama unaomba ama hauomba. Mimi niko sawa kwa sababu nipoomba tunaomba. Hallelujah. Kwa hivyo huyu mama akatwambia ya kwamba hata walikuwa wanasema watoto hawalali. Kwani watalala? Batimayo yeye ndiye alisukumwa na mambo yake. Hallelujah. Lakini kuna umati uliomwambia ya kwamba tunyamazie wewe unapiga makelele. Kwa sababu gani? Hao hawajasukumwa. Batimayo ndiye alisukumwa na akapiga makelele. Sasa nikamwambia ya kwamba hao wanasema tunyamaze ni kwa maana hawajasukumwa. Sisi lazima tu shout. Hallelujah. Na kwa maana siku ya leo tumekuja hapa kwa maana wewe ile kitu ilikufunga lazima ufunguliwe siku ya leo. Ukakuja mpaka hapa. Mmoja akauliza, na atapendaga kwenda kwa kanisa. Kwa sababu wewe umesukumwa. Hallelujah. Umati wachana na wao. Hallelujah. Hao watakio wanatumikanga sana kukufunga sana. Sasa tukasema lazima tupige duru na tuambie Mungu tukumbuke. Tuko hapa kwa sababu tulijua ya kwamba jana usiku Yesu alikuwa anapita. Hallelujah. Hao wengine umati mwambie afungue nini afungue. Sisi hatukusikia. Hata maa tulisikia ilirushwa huko. Hatukusikia. Bwana asifiwe. Na Mungu hangekubali tusikie. Hata tukisikia, hatungeshikilia. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana sisi ndio tulikuwa tunajua Yesu anapita. Bwana asifiwe. Tukafunja. Tukakangamiza. Wacha roho wa Mungu ashuke huko. Haleluya. Hey, nikasikia tuko sawa. Na tumesukumwa sana. Haleluya. Siku ya leo ile kitu umetuma uingie mahali hapa ni kwa maana umesukumwa. Bwana Yesu nasifiwe. Kweli kuna mambo unasikia sio ya kawaida ndani yako. Haleluya. Mwingine anasema kitambo nilikuwa hivi. Lakini wakati huu sijui ni nini kuliendelea. Mungu akapanga lifanye. Ili uweze kuingia mahali hapa. Kwa maana Yesu anapitia hapa. Na yuko mahali hapa. Na utamsikia. Haleluya. Utamsikia. Akikutembelea zaidi. Haleluya. Siku ya leo ni siku ya kufufuliwa zaidi. Haleluya. Na ningetaka tuingie kwa maandiko ya Mungu katika Ezekiel 37.
Ezekiel 37, maandiko yanatuambia ya kwamba ni wakati Ezekiel aliambiwa na Mungu atambirie mifupa mikavu. Bwana asifiwe. Maana kuna mifupa ambayo ilikuwa imekauka. Haleluya. Na Ezekiel akaambiwa na Jehova, tabiria mifupa ambayo imekauka. Haleluya. Na Ezekiel alikuwa naomba. Sasa yes, Mungu akamuuliza, Ezekiel, hii mifupa inaweza rudi uhai? Akaambia Mungu, wewe ndiye unajua. Haleluya. Wewe ndiye unaweza jua. Haleluya. Lakini ya kwamba Mungu alikuwa amempa nguvu na mamlaka ya kutabiri. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu akikwambia tabiria, jua ya kwamba Mungu already amekupea nguvu. Haleluya. Ulimi wako utatoka uhai. Bwana Yesu na asifiwe. Ezekiel akaambia Mungu, wewe ndio unaweza kujua. Haleluya. Lakini siku ya leo, wewe ndio Ezekiel wa siku ya leo. Wewe ndio unajua maisha yako. Haleluya. Wewe ndio ukichunguza sana kutoka kwenu nyumbani mambo ambayo imekauka. Haleluya. Na Mungu anasema siku ya leo, wewe ndio Ezekiel wa siku ya leo, utabirie mifupa mikavu. Haleluya. Na itarudi uhai. Haleluya. Na ukitabiri, kwa maana kinywa chako iko na nguvu zaidi, hiyo mifupa itarudi uhai. Boma yako itarudi uhai. Haleluya. Biashara yako itaponywa na Jehova. Kwa maana wewe ndio Ezekiel wa siku ya leo. Utabiri, utabirie maisha yako. Anza kutabiria watoto wako, kwa maana nguvu za Jehova ziko pamoja na wewe. Haleluya. Ezekiel akaambiwa ya kwamba atabiria mifupa mikavu. Na tukiendelea sana utaona hapo 37 utaona ni kweli alitabiri. Haleluya. Lakini message yangu iko hapa 11. Haleluya. Na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili hapo 11. Kisha akaniambia Ezekiel 37 mstari wa 11. Na nitasoma. Kisha akaniambia. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya yote ya Israeli. Tazama wao usema mifupa yetu imekauka. Bwana asifiwe. Hapa tunasikia ya kwamba ni Ezekiel. Ni wana wa Israeli walikuwa mifupa hii mikavu, ilikuwa wana wa Israeli. Lakini hapa 11 unaona ikisema ya kwamba, tukiambiwa ya kwamba na Biblia, ni wana wa Israeli walikuwa wanaambia Ezekiel. Ni wana wa Israeli walikuwa wanaambia Ezekiel. Wacha nisome tena. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Bwana Yesu na asifiwe. Ati mifupa hii ni nyumba yote ya wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hivyo hii mifupa ni watu bado walikuwa wanaonekana wako uhai lakini hawako uhai. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye ulikuwa unaona anatembea lakini kumbe huyu mtu ni mtu ambaye mambo yake imekauka. Haleluya. Na hapa ndipo wanaenda akisema, tazama wao husema mifupa yetu imekauka. Matumaini yetu yametupotea. Tumekatiliwa bali kabisa. Basi tabiri uambie Bwana Mungu, basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi. Bwana Yesu na asifiwe. Hao wana wa Israeli walikuwa wameona ni kweli mambo yao imeisha. Haleluya. Ni kweli kama wakati huu tunasikia na tukaona ya kwamba kama huyu ndugu ameingia mahali hapa, ni kweli alikuwa amezigirwa sana. Haleluya. Na kawekwa mahali tu kasako hivyo. Bwana asifiwe. Na akafungiwa hapo. Lakini akitembea tunaona tu ni mtu ako sawa. Haleluya. Kumbe maisha yake kuna mahali ilifungiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Kumbe maisha yake kuna watu walitabiri huyu ndugu hataendelea na maisha yake. Bwana asifiwe. Atakienda kutafuta hatapata. Hata kama atapata, atapata kidogo. Bwana Yesu na asifiwe. Kumbe huyo mtu alikuwa amekauka.
Bwana asifiwe. Wana wa Israeli mpaka wakakata tamaa. Haleluya. Na ninaona ya kwamba ukikumbuka ya kwamba ndio watumaniwe huko mji wa Misri. Ni Mungu alisikia kilio na kaona kufinyiriwa kwa wana wa Israeli akawatumania. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wowote umefinyiriwa mahali unakuaga umekauka. Bwana Yesu na asifiwe. Unajaribiki kufanya kitu, unaona hakuna kitu inaendelea vizuri. Haleluya. Lakini Musa akatumwa para mji wa Misri, para mji wa Misri aweze kukomboa wale wana wa Israeli ambao wameishi kufinyiriwa na Farao. Bwana Yesu na asifiwe. Hao watu walikuwa wamekauka. Na hiyo ndio group ambao unaona hapa ilikuwa wana wa Israeli ambao walikuwa wamekaukia huko jangwani. Bwana Yesu na asifiwe. Na Mungu akaona kilio na kufinyiriwa na kukauka kwa hao watu, akatuma mtumishi wake. Haleluya. Kama siku ya leo kuna mtu ametumwa kwa ajili yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana Mungu hawezi kuja akiwa tu Mungu umuone hivyo. Lazima atatumia mtu aseme vile yeye anataka. Haleluya. Na siku ya leo wewe umetumaniwa sana. Haleluya. Kuna mambo yako Mungu ameona imekauka. Haleluya. Haijalishi kama ilikaushwa na watu wa kwenu. Haijalishi kama ilikaushwa na mzee wako. Haijalishi kama ilikaushwa na hata bibi yako. Bwana Yesu na asifiwe. Haijalishi ni akina nani walitumika. Lakini siku ya leo Ezekiel akaambiwa ya kwamba tabiria mifupa mikavu. Haleluya. Na itarudi uhai. Siku ya leo haijalishi ni nani ametumwa. Lakini Mungu amechugusa ndani ya maisha yetu, akaona kuna vitu zimekauka. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio maana ametumana sasa. Haleluya. Akanena na mtumishi wake, akamwambia tangaza wiki mzima kuna revival. Haleluya. Na hiyo wiki ya revival kuna kufufuliwa zaidi. Haleluya. Kuna watu watatolewa level ambazo wameishi na kupelekwa kwa level nyingine. Haleluya. Kuna wengine ni watumishi wakubwa sana. Haleluya. Lakini wameishi kufinyiriwa. Lakini Mungu akasema ya kwamba whenever nitangaza revival ya wiki nzima. Haleluya. Nataka kufungua watu wengi. Nataka kufungua huduma nyingi. Haleluya. Nataka kufungua watoto wa watu wangu. Haleluya. Bwana wa Israeli ni sisi. Anataka kutufungulia mambo zetu. Anataka kutupeleka mbali. Haleluya. Ndio maana ametumana siku ya leo. Haleluya. Ili tukuje tufunguliwe zaidi. Haleluya. Hale meshie ya dhirete miaka fote. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba haijalishi ilikauka wakati mgani. Lakini wakati ni wa sasa ni kufunguliwa zaidi. Amesema ya kwamba tabiri. Amesema tabiria. Wewe ambao boma yako iliisha, fungua kinywa chako utabiri. Bwana Yesu na asifiwe. Hata saa hii mimi natumika kukutabiria. Bwana Yesu na asifiwe. Haijalishi biashara yako iliisha lini, lakini Mungu ametumana nikutabirie, na wewe utabiri zaidi, kwa maana uko na nguvu na mamlaka ya kuangamiza na kuharibu kazi yote ya mwovu shetani. Haleluya. Na siku ya leo hautaondoka bila uingia mahali hapa. Haleluya. Tunatoka mahali hapa ukiwa na ushindi wa Jehova. Haleluya. Kwa maana sisi tuko na Jehova mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Neko inakegosho. Dekele kele ye o Jehova. Uyo lanyo nirende naruwa. Ekira rweborwe rogono ide. Bwana asifiwe. Sisi saidi ya kwenu unajulikana aje. Bwana asifiwe. Huu mama wa kugojeka gojeka. Haleluya. Huu ni mama wa kuombaomba. Huu ni mzee ambaye ajielewangi. Haleluya. Sijui hata mzee wako ako aje. Sijui watoto wako wako aje. Lakini Mungu haangalii yoyote. Alitumania wana wa Israeli. Hata kama walikuwa aje. Hata kama walikuwa wanakaa aje. Mungu akawatumania. Haleluya. Siku ya leo umetumaniwa. Kuna kilio Mungu amesikia. Kwa ajili ya watoto wako. Na Mungu ametumana. Haleluya. Kuna kilio Mungu amesikia. Kuna kufinyiriwa umefinyiriwa. Uishi kwa madawa. Lakini Mungu ametumana. Hataki kuangalia mahali umetoka. Ulizaliwa na akina nani. Lakini Mungu ametumana. Wewe ambao umeingia, ulikubali kusikia mwito na ukakuja. Mungu amekutumania. Haleluya. Amen. Galilea gafura. Gadena gaga
fadhila ndio waliotonga lego tilio takamenyae na lele akafula gadhi na gadhila ndio waliotonga lego tilio takamenya Bwana Yesu nasifiwe kuna jua ya utajiri mfua ya mashinda imeisha haleluya haleluya kuna mwangaza na kuna tumaini tena tumaini ya kuendelea na mbele Bwana Yesu nasifiwe matikira magodi akasema nimemalizana na yeye ametoka kwa familia sijui vote watu hawezi kuenda bali watoto wake hawawezi kuenda bali hata wakasoma hakuna mahali wanaweza aenda kwa sababu sisi tulitoa maibada na tukamaliza lakini hawakudhani Yesu alikuja kwa ajili yetu na kwa maana siku ya leo kuna kilio Mungu amesikia tukutumania wewe Bwana Yesu nasifiwe ametumana hapa Emmanuel ufunguliwe uweze kuendelea na mbele uweze kwenda kwa baraka zako hautaishi kwa mashida yote Mungu wetu malitoa mashio Bwana asifiwe. Mungu amebadilisha majina. Amen. Majina ya mashinda, majina ya kukopa. Mungu amebadilisha yote. Na siku ya leo amekupa ushindi wa Jehova. Kwa maana Ezekia siku ya leo utabiri kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Hajasema utabiriwe, amesema utabiri kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba tumepewa nguvu na mamlaka ya kutabiri na kujenga tena. Na kubomoa mijengo ya mbele na kujenga ingine. Haleluya. Siku ya leo Jehova ako mahali hapa akikutazama wewe na akikisikia kilio chako. Haleluya. Wewe ambao ulikuwa na kipawa ya uimbaji, nakwambia siku ya leo itakupeleka mbali. Haleluya. Wewe utamkuwa mwimbaji famous ambaye ni mwimbaji wa Jehova. Haleluya. Tunainanga huko roko. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe ni international. Haleluya. Kwa maana tunaenda mbali. Servant of God, ni uradhi yako ndoko nene. Ukikubali kusikia sauti ya Jehova. Ukikubali kusikia Jehova vile anasema. Amesema ya kwamba kuna boma inafufuka siku ya leo. Kuna mambo yanayofufuka siku ya leo. Mtu mwingine anakunyikanga. Mpaka watu wanakuja wanakwambia ya kwamba taijenda na kilimo. Bwana asifiwe. Kumbe huyo ni shetani amepita na haraka sana. Aweze kukuondoa kwa baraka zako. Haleluya. Usisikie sauti za watu, lakini sikia sauti ya Jehova. Ambaye ananena na asema ya kwamba nimetumana siku ya leo. Bwana Yesu nasifiwe. Tartigre iliyo kwa sana. Atire ile sala gedidi. Tartigre iliyo kwa wake. Akemohe mwana Isaka. Ni dire rage video kenete dire rage video kenete o sha jamore koro ya kwa gaiye dire rage video kenete wati ne ira sala ge bibi wati dire yo koro wa ke o ke mo he mwana isa Isaka siku ya leo. Yeah. Siku ya leo. Yeah. Yeah. Haijalishi walisema ya kwamba wewe ni nani. Bwana yeah. Yesu na asifiwe. Yeah. Haijalishi wewe ulikuwa unafanya mambo magani na huko nyuma. Tatitere iliyo koroa sana. Haleluya. Tatitere na madena masio. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo amesema tatitere na masio. Bwana asifiwe. Nikusonga mbele na kuenda. Amen. Haleluya. Na kuitwa mbarikiwa. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wa rifaifu ni siku tano. I think ni siku tano. Siku ya kwanza ni leo. Ni Wednesday. Kuna Thursday kesho. Friday. Friday, Saturday and Sunday. Hizo ni siku tano. Bwana Yesu nasifiwe. Amen. Hizo siku tano ziko na mimi. Hallelujah. Ukiangalia hapo katika kitabu ya Ezekiel 37. Unaona siku ya kwanza wakati Ezekiel alitabiria mifupa mikavu kukakuwa na tetemeko. Haleluya. Ihedereke kiwe dalilia lege. Bwana Yesu nasi. Kuna baraka zinakuja kukutafuta wewe. Sasa. Kuna mtetemeko utasikia. Watu wa Jehova. Kuanisha. Milango yote. Kukatakata minyororo. Ya leo.
Yesu na asifiwe. Nipeleke damu vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Number one siku ya leo kuna mtetemeko utakuwa. Haleluya. Kwa maana Yesu ako pamoja na sisi. Na anasema ya kwamba umetabiri. Umetabiri. Sasa ngojea mtetemeko wa maadui waki Nashoga majoro mwanne apa neshora malia Chokorora na kota no mwanani nyara toigata Umai umai sige rutororo Oi ige kai kiwa Haleluya Chiru kai yidiya Bwana asifiwe Na hapo ndio utasikia mtetemeko wa Jehova Ya mambo ikibadilika siku ya leo Kwa maana siku ya leo ni mtetemeko Haleluya Kwa kiri kuna mambo imeenda kubadilika siku ya Amen. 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 Amen
kesho ukuje, hata kesho idio ingine, mpaka tumalizie. Bwana Yesu nasifiwe. Tuke getera mudha nya wanyama. Haleluya. Sasa huyo mtu akiwa hana nyama kuni wapi ataenda? Hakuna. Na wakati wa pumzi? Hakuna. Sasa wewe uko hapo hivyo tunakuona uko hivyo lakini hauna pumzi. Bwana asifiwe. Na wakati wa kuosha miguu? Ukatera. Sasa utakuwa tu hivyo. Utakuwa ukituambia hivi. Bwana asifiwe. Eh, wakati wa kuosha miguu. Wewe ukikosa kukuja, utakuwa unaniambia nilienda mahali fulani. Sasa sijui mguu ulifanya nini. Sasa ni juu miguu yako haikuoshwa. Haleluya. Ukikuja tuoshwe pamoja, utakuta wewe ni mshindi. Ati wewe utaenda ukibomoa na ukiharibu. Kama ile wimbo tuliimba hapa. Kwa maana umeoshwa miguu. Ni miguu ya mtakatifu wa Yehova. Haleluya. Inawaka moto. Bwana asifiwe. Wewe uliishi tu kwenda kwenu nyumbani na huko ndio walogi na wachawi wamekaa huko. Sasa utaenda uongo. Lakini ukiwa na miguu yako imeoshwa, hata ukikanyaga huko walogi wanashinda sasa hivi kwa miguu atarudi lini? Bwana Yesu nasifiwe. Kwa maana umepeleka moto wa Jehova Mungu. Haleluya. Huko watu wengi wanakuja wanachukua michanga yetu. Bwana asifiwe. Wakati huu hawatachukua tena. Amen. Wanachukua mchanga wanaharibu. Hautaendelea. Sasa Mungu ametumana. Haleluya. Hiyo michanga yote ya kwetu manyumbani tutanawiri mpaka na michanga yetu. Watoto wetu watanawiri. Wewe ambao mtoto wako ameishi kukunywa mabangi. Ameishi kufanya nini? Siku ni ya leo. Mungu anakuja kutabiri ya mifupa mikafu. Na nitumbia tutabiri. Kwa maana sisi tuko na mamlaka na nguvu ya kutabiria mifupa mikafu. Bwana Yesu nasema. Watoto wetu wataishi. Watoto wetu watasoma. Kuna wengi wanashikanaga mikono. Watoto wako wasisome. Unakuta mnatafuta proofs lakini haipatikani. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu ameachilia zote. Kwa maana amepanga revival ili ukuje urevivewe. Haleluya. Utabiriwe. Utabiriwe. Mambo ambayo shetani alikuwa anapitia ifungwe yote. Haleluya. Na uone uwezo wa Jehova na ushindi wa Jehova. Mungu akasikia kilio ya wana wa Israeli. Akaona kufinyiliwa kwa hali. Akaona ni lazima nitatumana. Bwana Yesu nasema. Sijui wewe unasemanga unangojea Jehova. Na ni vizuri tuambie wapi unamngojeanga. Si vizuri twende huko anangojea. Leo twende tukamngoje hapo. Haleluya. Lakini Mungu ni kutafutwa anatafutwa. Haleluya. Na ukimpata shikilia yeye kabisa. Haleluya. Mungu akasikia kilio ya wana wa Israeli. Akatumana. Akatuma mtumishi wake Musa. Haleluya. Siku ya leo Musa hapo. Bwana asifiwe. Hata wewe utakuwa Musa wa huyo mwingine. Bwana Yesu nasema. Hata ukipata nguvu zaidi, enda ukomboe familia yenu. Haleluya. Imeishi tu kufinyika huko. Na vipo zingine hazieleweki. Bwana Yesu nasifiwe. Wewe ndio Musa wa huko. Enda utukomboe hao. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu anatafuta mwenye atatumia aende akakomboe watu ambao wameishi kufinyiliwa na shetani. Haleluya. Na kwa sababu wewe already siku ya leo unakombolewa zaidi. Na hii wiki yote ni wiki ya ukombozi kabisa. Ukitoka mahali hapa enda ukakomboe wale wengine. Na ukate kauli ya Jehova. Kwa maana Mungu naye anataka watakatifu. Haleluya. Watakatifu ndio anataka. Wenye wananyenyekea kwa ajili ya uwezo wake. Haleluya. Na ukinyenyekea zaidi Mungu atakutumia. Utafanya maajabu. Bwana Yesu nasifiwe. Na utaheshimika. Bwana Yesu nasifiwe. Hata kama jana walitutafuta wakisema wanapigwa na kelele. Ndio nasikia yeye. Huko ni watu walikuwa wametuma wanyamazika hao watu. Tukasikia hata vile tulisikia hivyo tulisikia ama tuanze kuomba tena. Tulikuwa tunasikia kuna naiti nyingine inakuja. Sasa naiti ndio hiyo tena. Awadhani kawaje kuja kwa maana tena wameongeza naiti. Haleluya. Sasa nataka kukwambia wewe. Hata kama watu watakwambia sijui unalipa. Sijui unafanya nini. Anaiti ndio itakuwa nyingi sana. Haleluya. Kila kitu itakuwa nyingi sana. Haleluya. Kwa maana hizo ni chakula za watu wa Jehova. Haleluya. Na tutikie kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sijui unaomba. Ni nini hiyo imekutetemesha hivi? Ni nini hiyo umejaribu kufanya unaona imeshindikana kabisa? Sijui sasa mawazo yako rudisha mtoka mahali umetoka. Uone maisha ya huko vile iko. Ni nini hiyo ilikauka huko?
Hallelujah. Sijui watu wenu wanasomaga lakini hata wakiwekwa madigiri. Hawawezi wakapata kazi ama hawawezi yedelea na beni. Agali nataka utasame hao yote. Kwa maana siku ya leo, Mungu ametobia ya kwamba. Mwewe di Ezekiel wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Ezekiel atatabiria mifupa mikafu na itarudi uhai. Hallelujah. Nataka uchunguze maisha yako. Uone ni nini inakuaga mbele yako. Bwana asifiwe. Ni nini inakuzuiria sana. Huko ni kukauka. Bwana asifiwe. Na tumeona ya kwamba wakati alitabiri ikakuwa ni jeshi kubwa ya wana wa Israeli ambao iliishi kuwa imefinyiriwa na imekaushwa sana. Haleluya. Mpaka hao wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa. Ni watu wengi wanasema ya kwamba mimi hata niliachana na maisha. Wacha iende tu vile itaenda. Wazee wengi wakapotelea kwa mapombe. Watoto wengi wakapotelea kwa bangi. Boma zikaharibika. Hiyo sio mapenzi ya Jehova. Bwana Yesu nasikia. Na siku ya leo Mungu ametazama. Ameona familia. Ameona watoto. Ameona wazee. Wamama wameishi kulia kwa ajili ya wazee wao. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu amesema ya kwamba utatabiria mzee huyo na atapata uhai. Bwana Yesu nasikia. Utatabiria hiyo biashara. Haleluya. Haijalishi. Haijalishi ni miaka ngapi imeisha. Lakini Mungu amesema ya kwamba tutabiri. Bwana asifiwe. Ukubali kufungua kinywa chako na Mungu. Kupitia kufungua kinywa chako na kutabiri, kuna nguvu ya Jehova atamimina hapo. Haleluya. Kuna ametwambia ya kwamba ni vizuri ujisikie sana, kwa maana kuna tetemeko itaikia mpaka ndani ya mwili wako, utasikia mtetemeko wa Jehova. Bwana asifiwe. Akifuja, akiagamiza na akiharibu kazi yote na mijengo yote ya shetani, akikurudisha uhai tena. Haleluya. Nataka utazame. Nataka uangalie mahali umetoka. Wengine hapa tumesikia wangekuwa bali sana na huduma zao. Haleluya. Lakini kuna kitu ilisimama. Ikasema ya kwamba hii huduma haitaendelea. Ati yo mtu ahudumu tu hapa. Kumbe Mungu alikuwa amepanga yeye sio mhuduma wa hapa tu. Lakini huyo ni mhuduma wa kitaifa. Bwana asifiwe. Tusherehewe. Bwana Yesu asifiwe. Hana aheiwa mwana na miaka igani. Amodoo wetu wani. Sana. Unaona, wewe hata hujafikisha hapo. Bwana Yesu na asifiwe. Na ninaona ya kwamba Sara alikuwa mrembo sana hata akiwa na hiyo miaka. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe ambao ulifinyiriwa na huduma yako, na wakasema ya kwamba hautaenda mahali na hiyo huduma, hata kama utahudumu, utahudumu tu hapa hapa. Siku ya leo Mungu amesema ya kwamba darati darani yake wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Hata ukipeleka injili ya Jehova katika huko Marekani, katika huko wapi na wapi, India na wapi, na Dubai kote, ataona kasichana ka Jehova. Kwa maana utukufu wa Jehova, Mungu anaenda kurudishia watu. Haleluya. Watira makane, watira mokolo, watira mokolo. Kutoka semania. Haleluya. Watira mokolo, watira mokolo. Kutoka semania. Hata kwa hii dunia, mzee ni huyo Yesu. Our elder brother. Ya Jesus kajuna. Bwana asifiwe. Ndio kimwona. Ya Jesus kajuna. Haleluya. Kwa hivyo mzee ni huyo tu mnasema hapa. Hapa wengine wasichana wa Jehova, vijana wa Jehova, tunafanyia Mungu kazi. Haleluya. Wengine hapa baraka zao ziko katika njia ya huduma ya utumishi. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini mwingine anaenda kuweka akiliulio safari. Yeye ni kukatakata tu. Lakini huduma yako hai, baraka yako haiko hapo. Lakini kumbe ni shetani alikwambia wewe fanya hivi. Wewe kuja uweke hiyo kiliulio safari. Kumbe anakuvinyiria tu. Usikunje kujielewa, ujijue wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wengi wetu hapa baraka zetu zipo katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka hizo utazifikia aje? Bwana asifiwe. Na siku ya leo wewe umejia mahali hapa, unafunguliwa njia ya utajituwa na ujielewe. Haleluya. Watoto wako watanawiri katika hali. Bwana Yesu na asifiwe. Watakuwa magavana. Watakuwa maseneta. Haleluya. Watakuwa watumishi wa Jehova ambao wako na nguvu sana. Haleluya. Kwanza hapo watumishi wa Jehova ambao wako na nguvu sana wa kukemea mapepo na kuharibu. Haleluya. Yesu alisema. Bwana asifiwe. Musa matiko igano. Kavako moria ore lenda yangu. Tenye wakwa godelo kagelima. Adoma kiumone goro. Nyuma wone wega wakenda. Haleluya.
Hallelujah. Akere kima kimone goro. Bega Jehovah kuigana. Hallelujah. Hallelujah. Kama saisi hivyo nilikonga mogea kwa geti. Ninasikia nikiwa na nguvu. Hallelujah. Kuna naweza tunaliwa. Hallelujah. Huyo tunaweza tunaliwa. Hallelujah. Nikeke kaka kiki mambo kwa haya. Bwana Yesu na asifiwe. Kumbe kuna waubaji wako na nguvu sana. Kumbe kweli tunaweza fanya itora ready give. Masine servant wa Jehovah na my evangelist wa Jehovah. Wewe wacha tulale. Kumbe hawa watu wanaweza tetemeza hiyo area yote. Hallelujah. Vile walitumana na nikagua hivyo, nikasikia tukiwa na nguvu sana. Hallelujah. Hizo tole kedo. Itura lele kiriga lengi maki. Bwana asifiwe. Amen. Nikikiega kegima na salemi. Tulale amabe na tulale ametageko. Na Danieli. Na Danieli kae wali gane mbeka yora bimaga. Bwana asifiwe. Ati nini kizuri kina eza toka kwa kina familia kina hawa. Kuna Eroda huko. Kuna manabii huko. Hallelujah. Kuna watumishi wa Mungu huko. Hallelujah. Ninini inaweza toka kizuri bara kwa ile familia. Bwana asifiwe. Iko na watumishi wa Jehova. Iko na mafuta ya Jehova. Watu ambao wamejazwa na wisdom ya Jehova. Wakitaka maarifa wanakuja kwako. Hallelujah. Lakini walikuwa wanaona hii familia imeisha. Bwana Yesu na amen. Furahia Jehova. Shangilia huyu Jehova. Tuwaza mawazo mema. Nataka wakati huu. Tusimame. Nataka tusimame wakati huu. Wewe sijui ni nini kimekutatisha katika maisha yako. Bwana Yesu nasifiwe. Jua Yesu ako pamoja nasi. Na ndio huyo anatembea sasa. Anatembelea boma. Anatembelea watoto. Na kwa maana wewe ndio umeakilisha hao wote. Na wazee hapa. Nataka ukalikuwa umejisikia sana. Kwa maana kuna mambo inaenda kubadilika sasa. Kuna uwepo wa Jehova uko mahali hapa. Nataka ujiachilie kwa Jehova. Utabiria maisha yako dakika mbili, dakika tatu. Tabiria watoto wako. Tabiria familia. Tabiria kazi ya mikono yako. Tabiria huduma yako. Kwa maana Yesu akasema ya kwamba. Tabiria mifupa mikavu. Na mambo yote itakuwa sawa sawa. Na tukaona ya kwamba. Ni kweli ilikuwa wana wa Israeli. Na wakapewa nguvu. Na wakajua ya kwamba kweli Mungu anawapenda zaidi. Haleluya. Nataka wakati huu jiachilie kwa Jehova. Nataka utabiri. Fungua kinywa chako na utabiria maisha yako. Mairidi mazika ya ndaraboza ya. Rimasha kaya ndarabozi kaya ndaraboza ya. Rimasha kaya ndaraboza ya mazika Jehova. Rimasha kaya ndaraboza ya rabi. Kontari mazika raboza ya mazika Jehova. Mairi mazika raboza ya mazika Jehova. Rimasha Yeah.
Thank you.
Yeah.
We worship my dear. We worship my father. Yes. You are the one you are. You are the one you are.
ushindi na ukuu wako Jehova. Yes. Tukaone matendo yako Jehova. Yes. Wote waliofungwa ribaneta. Yes. Ukaweze kuwafungua maimbo. Wote ambao wako Jehova. Yes. Tunawaitisha katika shina lako. Tunawaitisha katika shina lako. Katika shina lako. Katika shina lako. Ukaweze kuja Jehova. Yes. Ili na wakaeke mizigo yao chini Jehova. Yes. Kwa maana kwako kuna ushindi Jehova. Yes. Kwako kuna kibali my master. Yes. Hakika Baba nakabidhi yote aliyeingisha mguu wake siku ya leo mikononi mwako. Yes. Baba wanakwenda kuondoka Jehova. Yes. Acha wakaone ushindi na ukuu wako Jehova. Yes. Wacha hakika Baba wasije wakatoka vile waliingia Jehova. Yes. Ni maana kwako umepita juu yao Jehova. Yes. Umepita katikati yao my master. Umepita Jehova. Na najua nguvu zako zitazidi kuja tukuza. Yes. Na hakika Baba Mungu wangu ukionekana hata siku ya kesho Jehova. Yes. Sifa zote na utukufu zitakurudia Jehova. Yes. Baba hata tunapoenda kuachana na kuondoka Jehova. Yes. Hakika Baba Mungu ishie milele Jehova. Yes. Wacha tukakute maboma zetu ukiwa umetawala Jehova. Yes. Tukakute nguvu zako Jehova. Yes. Vita vyote vya mwovu shetani Jehova. Tumetoka wapi Jehova? Yes. Na tunaelekea wapi my master? Sote yes. Tunafunga midomo za maadui. Yes. Yes. Baba mwanga wako ukandame wanao Jehova. Nguvu yes. Zako zikawe juu ya kila mmoja wao Jehova. Yes. Na nena kibali juu yao Jehova. Yes. Ushindi juu ya maisha yao Jehova. Yes. Baraka juu ya maisha yao Jehova. Yes. Hakika Baba Mungu wangu ukionekana Jehova. Yes. Sifa zote na utukufu zitakurudia. Yes. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Yes.